Kwa hiyo tujitahidi sana tunapokuwa katika ibada, tujitahidi sana kushikamana na martaba hii ya ihsan ambayo ni martaba tuish almuraqaba. Unaposimama katika swala, hakikisha mambo yote ya kilimwengu na yaacha, yani moyo wako uelekee moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala. Usishughulike tena na kuuza na kununua, yani usifikirie tena, usiingize fikra za kuwaza kuuza na kununua, ubaki katika ibada ya swala mwanzo mpaka mwisho. Je, inawezekana hilo? Naam, inawezekana. Saa mwingine anaweza kawa anajiuliza inawezekana vipi, kwa sababu yeye saa zingine huenda kila anaposimama kwenye swala hawezi kumaliza ila moyo wake umetoka nje, maratan au marratain au thalatha marati au 5 marati. Na hii ni hasara kubwa sana na ni hatari, na hizi ni khalal. Wanasema ulama, hizi ni khalal, ili kuingiza wasiwasi, kuingiza fikra za kidunia ndani ya ibada ya sala. Hii inaleta mianya katika ibada yako, ni shida sana. Kwa mwingine anawezekana anajiuliza, sasa inawezekana vipi? Inawezekana. Shekhi, jitahidi, muombe Allah tabaraka wa taala akuondolee wasiwasi na akuthibitishe moyo wako. Unaposimama katika ibada, basi usimame kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, na jitahidi kuondosha zile fikra. Na kabla ya kusimama kwenye swala, hakikisha kwanza zile shawaghil zote, yale mambo unayohisi kwamba yatakushughulisha nafsi yako wakati unaswali, jitahidi uwe umeyakamilisha. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la salata bihadarati at-ta'ami wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Hakuna sala, la salata, hakuna sala, kwa maana hakuna sala iliyokuwa sahihi, kwa maana haiswihi, au la salata kamilatu. Wanachuoni wanasema la salata kamilatun, hakuna swala iliyokamilika, kwa maana haikamiliki swala ya mtu. Inasihi lakini haikamiliki, sababu kuna farku kati ya kusihi na kukamilika. Kitu kinaweza ikasihi lakini ikawa na mapungufu, ikawa kina mianya, kina mapengo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la salata, anakusudia la salata kamilatun, hakuna sala iliyokamilika ya mtu ambaye anayesali ili hali anakiona chakula ambacho anakitamani, moyo wake unakitamani, ana njaa, au anasukumana na vitu viwili vichafu ambayo ni haja kubwa au haja ndogo. Kwa hadithi hii inatufunza kwamba hutakiwi kwenda kuswali ili hali umebanwa na haja ndogo au kubwa.